hii ni hadithi fupi na ya kuvutia inayoeleza jinsi gani unaweza kuwa na furaha siku moja kundi la watu hamsini wa walikuwa wakihudhuria semina moja ghafla mwezeshaji akaacha kufundisha na kutoa zoezi ambalo walitakiwa kulifanya kwenye makundi aliyoyagawa baada ya hapo akampa kila mtu puto na kumwambia alipulize lija ya hewa na kuliandika jina lake kisha wakayakusanya na kuyaweka kwenye chumba kimoja walipoyaweka kwenye kile chumba akawapa zoezi la pili kuwa kwa pamoja watumia dakika tano ambapo kila mtu awemefanikiwa kulitafuta puto lake hasa lile lenye jina lake waliingia mle ndani kila mtu akawabize akijaribu kutafuta puto lake lakini hakuna liyefanikiwa na dakika tano zikaisha huku kila mtu akiwa hana puto mkononi mwezeshaji akasema tena haya sasa kila mtu aingie na achukue puto lolote na kumpa mwenye jina lake hamsini wakaingia na haikufika hata dakika ya nne kila mtu akawa ameshapata puto lake na kakaa kwenye kiti chake mwezeshaji akawambia vijana ongereni sana nahu mfano unaendana sana na maisha yetu ya kila siku ambapo watu wengi wako bize wakitafuta furaha katika maisha yao bila kujua furaha yao ipo api, au, wapi au wataipata wapi furaha yetu au furaha zetu zipo katika furaha za watu wengine wape furaha yao nawe utapata furaha yako epuka kumkwaza mtu mwaname mmoja kasema yale usiopenda kutendewa usiwatendee wengine ukipenda kutendewa mema basi anza wewe mwisho wa kunukuu na hili ndilo kusudio na hitaji kuu la kila binadamu kile unachopanda ndicho utakachokivuna maisha yamejaa wingi wa mafumbo ni nani awezee kulifumbua wakati wewe unatafuta amani wengine wanatafuta fedha wakati wewe unatafuta fedha wengine wanatafuta amani hii inatufundisha kwamba ni vizuri kuridhika na kile ambacho unachopewa na mwenyezi mungu siku moja mwanaume mmoja aliuliza ni nani kati yenu anayeweza kujiongeza urefu wa mwili wake japo sentimita 5 hakuna hata mmoja aliyeweza kunyosha mkono mtazamaji wangu waswahili wanasema kazi ya kunenepa ni majukumu ya mlaji lakini urefu ni kazi ya mwenyezimungu maana yake ni kwamba jifunze kuridhika na kile ulicho nacho asante